katika kisa cha hivi karibuni ni kwamba huko Ngong Road basi moja imeweza kuteketezwa na watu maandamano, ambapo hii maandamano inakaa wananchi wako na hasira kali sana juu ya hali ya maisha ya kupanda huku nchini Kenya. Hizo ni habari ambazo zinaweza kutufikia hivi punde, ambapo hilo basi limeonekana kuteketezwa kwa hali ya juu kwa moto, kama ilivyofikia sisi hiyo ripoti ni kwamba wananchi waliweza kuichoma katika ile hali ya maandamano ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali za humu nchini Kenya. Je, nalo swali kwako ni maoni gani katika, uko na maoni gani katika hii maandamano yanayoendelea, mtazamaji? Asante kwa kutizama channel yangu na nakuomba uweze kusubscribe.